Rama, naomba cheni yangu. Nimeitafuta kwa muda sasa. Mbona haraka hivyo mrembo Shani? Muhimu kujua ni Jaluo peke yake ambaye ni kama baba kwa Shani na sio wewe. Wajibika kabla sita kuchafua zaidi. Ninapokujua wewe shindi kumwambia Jaluo. Jaluo, nazaje sasa? Ina maana mapenzi yetu siku zote yamekuwa ni ya maneno tu, hakuna hata vitendo? Basi unahitaji ishara gani labda nikuhakikishie kama nakupenda hivi? Emfikiria, nimetoka shule moja kwa moja nimekuja kwako. Upendo gani ambao unahitaji wewe? Nakupenda sana mwenye. Sawa. Lakini tambua mimi ni mwanaume. Na nina hisia pia. Naomba japo kidogo basi. Mwenye, kila kitu kina wakati wake. Muda sahihi ukifika, kila kitu kitakuwa sawa na tutafurahia mapenzi yetu. Mimi nadhani hizi usitaki kukaa nazo. Thank you.
Anakuja. Sawa. Lazima vyombo vyetu vya habari ripoti kuhusu janga zima juu ya uzalilishaji. Je, tufanye nini ili kulitokomeza ili janga? Ehe, hapo. Ni lazima kwa jamii kuweza kutoa taarifa uzalilishaji endapo mtu atashuhudia ili kuweza kukamatwa watendaji wa vitendo hivyo. Ni lazima kwa jamii kutoa taarifa endapo atashuhudia hili janga lilipofanyika. Mwingine sikujua. Ili kuondoa janga la udhalilishaji ni lazima tuondoe muhali, pia kuwapa adhabu kali wale watendaji wa vitendo hivyo. Nzuri, tumpigie makofi. Ehe. Ni lazima. Nimeshakuzoea wewe muongo bwana. Haya sawa, subiri uone. Sasa hizi ndio jengo. Mzuri tu za huko. Salama vipi hali? Hali safi tu. Kwema? Kwema. Maendeleo? Safi. Haya, sasa tunarejea kidogo. Ah, vipi mchuzi umo? Umejaa tele leo. Kuzuri huko. Haya. Haya basi acha tukahangaike kidogo. Sawa. Haya. Jali na utasoma. Utasoma. Utasoma usijali. Na imani utafanya vizuri katika masomo yako, si ndio? Kwani moja kati ya wasia alioniachia mare mama ni kukutunza, kukujali na kukutimizia yale yote ambayo unahitaji. Ni jukumu langu na wajibu wangu patia kila ambacho nakihitaji. Usijali sana. Utasoma mdogo wangu. Nina nikufuata sikukukuta. Ulikuwa wapi? Utakuwa wapi kwingine? Kwa mwinyi huyo? Ulijuaje?
nikimtaja mwingine nahisi nitakosea. Sawa. Mimi najua unampenda. Ile wanaumwa siku hizi wakitaka lao. Wana maneno mengi matamu zaidi ya asali. Ila wakishakukupata tu wanakuona kama mzoga. Kwa hiyo kuwa mwangalifu. Pia kumbuka wewe ni mwanafunzi. Mwenye ananipenda sana. Na hata mimi nampenda pia. Si rahisi. Na sidhani kama kitatokea chochote. Kama umeamua hivyo, sawa. Siku zinapozidi kusonga. Upendo wangu unazidi kwako. Hata mimi pia. Unjua? Unjua? Naam baba. Unafanya nini hadi muda huu? Nadurusu masomo yangu baba. Haya. Siku mwema. Sawa. Sasa hizi hapa. Nzuri, kwema. Kwema, salama? Salama. Hai. Na Sadiki ni mwagaka nchimbie. Amekileta. Aya. Ameleta.
Babu, leo mambo magumu. Maana maji chini yanavuta ajabu. Ah, kweli babu, lakini umelala na shemeji leo kukoga ye. Baba. Nikimaliza kurudi tu. Lazima nikapige mbizi. Haya, kesho tutakwenda kwingine tena. Leo ndo kazi. Sijali. Nakwambia leo mambo magumu leo. Ngoja labda nitupetee. Leo babu tuenda kula mchicha. Leo tuenda kula mchicha. Tageuza kesho nda kupeleka mbali. Wewe tu babu, kila siku nataka humu kwa humu, mama kanzo wewe. Twende mbali uvuvi sasa, ende mbali. Haya ndo kazi, kwa hivyo tutakwenda mbali kesho. Sawa. Chiche mwanangu. Babako ameshaondoka. Na hajaacha hata senti tano. Pole sana. Siku mwanangu. Usijisikie vibaya. Hata kama sijakutoa katika tumbo langu, mimi kwako ni zaidi ya mama. Na kutakia masomo mema. Habari za mchana huu, msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo. Ni muda mwema kabisa kwa nyumbani sahizi ama ofisini ama popote pale, nikaribisha katika usaki kiliki kwa burudani. Muda ambao mpuno napata zile nyimbo za burudani, hasa mziki wa tarab, moja baada nyingine. Mimi leo hii nimekuandalia nyimbo za zamani zamani kidogo za tarabu ambazo hakika utakuwa unataka kuzisikiliza baba, na kujikumbusha basi. Kumbuko hapa? Nipo na sawazi shani yangu. Nasema shule tunadaiwa ile pesa ada. Na hii ni wiki bado hujaweza kunipatia. Wamesahau. Na sasa hivi pesa sina. Lakini stahimili kidogo, nitakufanyia maarifa. Msikia mwanangu. Thank you.
kaka mwenye po. Mwenye. Rani. Lala. Sawa. Sante. Shida gani? Madai wa pesa ada. Na baba amesema hana pesa kwa sasa. Kila leo tumekuwa tunapigwa shule. Pole sana. Kiasi gani unadaiwa? 10,000. Sawa. Nitakupatia. Ila nimekuelewa. Thank you.
Sote haraka bwana, ndio nashachelewa. Pesa hivyo mwanao, sema pesa ya ada. Na hizi za matumizi. Tena mimi natoka. Karibu. Kazi njema. Kwa moyo wa mtu na unaficha siri nyingi sana. Na maana yeye, maana yangu ujue wazazi hawajai kupitwa na wakati, ila wanapitia nyakati tofauti kuweza kumlea mtoto wao katika maadili mema, pia aweze kuwa jasiri na kujitegemea katika maisha. Kuna changamoto nyingi sana, na umaskini ni moja kati ya changamoto ambazo tunazopitia, ila haina maana kwamba msichana aweze kuharibu heshima yake na kubadili maadili yake kwa umaskini ambao anaupitia. Na mwanamume anapohitaji kitu anakuwa na maneno mazuri sana, na atakufanyia kila ambacho unahitaji, lakini sicho kile kitu ambacho anamaanisha, na wala haanishi kwamba anakupenda, ila wanafanya kwa maslahi yao. Mwanangu, hata kama sijakuzaa kutoka tumboni mwangu, sitaki kumwona mtoto wa mwanamke mwenzangu anaharibikiwa. Sikujua. Naomba uone tahadhari katika nyakati unazopitia. Sawa mwanangu? Sawa mama, nimekuelewa. Haya, endelea kuchota maji.
sio mwema. Mimi sina kitu. Inaonekana hupo sawa. Upo sawa, tuendelee kula. Si nzuri lakini amepumzika kwa sasa. Basi nimeletea chochote, tutakuja baadaye. Haya, asante. Karibu. Mtu hapa telewe na chake. Eti, eh? Mbama chalewa kufika? Mama aliniagiza, nilipitia dukani. Saa, nini kimetanga? Mwenye. Mkwambie kitu? Toa shaka, niambie tu. Niambie, sio na taabu, si unajua mimi ni wako tu. Na ujauzito wako. Ujauzito wangu mimi? Ndio. Hapana. Haiwezekani. Kwa mara moja tu na ndio umepata ujauzito?
Na istoshe, unajua kabisa wewe ni mwanafunzi. Utashikaje ujauzito sikujua? Hapana. Haiwezekani. Hii haiwezekani. Mwinyi. Naomba utambue kwa huu ujauzito ni wako. Sikuwe kutembea na mwanamume yote hapa kijijini zaidi yako wewe. Haiwezekani sikujua. Ujauzito hauwezi kuingia kwa siku moja. Huu ujauzito si wa kwangu mimi. Mtafuti aliyokupa ujauzito sikujua. Unajua kabisa wewe ni mwanafunzi. Utashikaje ujauzito? Hapana. Hii haiwezekani sikujua. Sitaki kuamini hili. Kama umeamua kukataa ujauzito. Sawa. Si unasema kwa ujauzito si wako. Sawa. Asante. Ina maana Mwinyi ameukataa huu ujauzito. Wakati sina mpenzi mwingine zaidi yake. Oh Mwinyi. Amekutwa na nini lakini? Nitaishije mimi? Siwezi kuishi bila Mwinyi. Ee Mungu nisaidie. Yaani kila leo kwangu imekuwa ni mtihani tu. Likitoka hili limekuja lile. Na likitoka lile linakuja hili. Pole sana. Ila bado sijajua kwa nini unaongea hivyo. Sikujua ameniambia kuwa na ujauzito wangu. Na ukiangalia sikujua ni mwanafunzi bado. Nina hofu kubwa sana. Na je, babake akija kugundua? Si nitakuja kufungwa tu bure mimi. Mwinyi. Huu ni msala mkubwa sana. Na ukifanya mashara utauzia jela. Si unajua adhabu za kumpa ujauzito mwanafunzi? Miaka 30 jela. Sikia. Achana naye haraka sana. Mpotezee haswa, atakuponza. Ndai nakusaidia sababu. Mwinyi.
naanza kulia. Tunu amesha tutoka. Nyama usilie. Tunu amesha tutoka. Pole sana. Ila tambua, kazi ya Mungu haina makosa. Imani yangu inaniambia kwamba Mungu amekuondolea tumu yako. Ila na imani atakuletea yule ambaye atakupa furaha zaidi ya huyo tumu. Mwinyi, amini maneno anasema. Alifanyalo Mungu halina makosa. Tuachane na hayo. Na sasa tugange ajayo. Tumu ameshafariki. Na pia tumeshamzika. Tambua kwamba kila litokealo jua basi limeandikwa. Yote hayo yamepangwa na Mungu. Na hakuna lijalo kwa bahati mbaya. Pole sana mimi. Tumu ameshafariki na tumeshamzika. Na tutamwona tena maishani mwetu kamwe. Hakuna furaha zaidi ya Tunu katika hii dunia. Tunu ndio mtu pekee aliyekuwa furaha yangu. Haitakuja tena furaha yangu. Nitaipata wapi furaha yangu? Tunu ameniacha mimi. Anajua ndio furaha yangu. Bilali, tambua tunaumia. Hata ungefulia na ndugu yako, daima ungekuwa na maumivu zaidi yangu mimi. Nimempoteza Tunu Bilali. Tapata wapi Tunu mimi? Nani atakuja kukamata nafasi ya Tunu? Bila shaka wewe ni mkazi wa Sigidi wa jengo wangu. Sawa, mimi ndiye mzazi wake. Sawa. Kwa mujibu wa sheria na kanuni ya shule yetu, huwa tuna kawaida ya kuwapima wanafunzi kila baada ya miezi ili kuweza kujua afya zao na kuwafunza wanafunzi zaidi wasifanye vitendo vilivyokuwa si saizi yao. Kwa bahati mbaya sana, tumemgundua mwanao Sigidi ni mjamzito. Ni? Mjamzito. Hivyo basi, kwa sheria na kanuni ya shule yetu, kwa mwanafunzi yoyote yule, iwe wa kike ama wa kiume, hutoa adhabu ya kumsimamisha masomo na kumfukuza shuleni mara moja ili iwe fundisho kwa wengine. Asante sana. Asante. Sikufikiria kama unaweza kufanya ulichokifanya. Nilikutegemea sana katika shule hii. Lakini sawa,
Hayo ndo maisha uliojichagulia mwenyewe. Mwalimu, naomba unisamehe. Nitambua kwa hii elimu ndo ninayotegemea katika maisha yangu. Ndoto na malengo sikujua zimepotea. Pole sana, sikujua. Fatuma, ndoto na malengo yangu yote yameshapotea kwa sasa, na baba hataki kuelewa chochote, maana mwalimu mkuu ameshamwambia kila kitu kinachonihusu. Kibaya zaidi, Mwinyi hataki kuelewa huu ujauzito kwani wake, na mimi hapa kijijini sijai kutembea na mwanamume yote zaidi ya Mwinyi. Unafikiri nafanyaje? Hautaki kuvunjika moyo, sikujua. Muda bado upo, na kushauri mfate baba yako na umuombe msamaha. Yule ni binadamu na sio mnyama. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Hautaki kulia. Kumbuka kuwa yule ni mtoto na tayari ameshakosea. Haina maana kuweka chuki katika moyo wako. Walimwengu wanasema mtoto akinyia kijanja hutakiwi kukikata, bali unakisafisha halafu unaendelea na maisha. Ungejaribu kuvuta subira, mume wangu. Ukijaribu kuwa na subra, hakika ya subra ina malipo. Na ubaya, tayari mtoto ameshakosea. Hivi, usipomsamehe wewe, ni nani anaweza kumsamehe? Niache!
Ukaja kuomba mtu. Nakwambia huyu ni mwanangu mimi mwenyewe. Mama mama mzazi. Huyu ni mama yako mama kwa kweka wewe. Kaita. Lakini mume wangu. Huu ni msifu hata baba. Ukoje usiku? Unajikisia sili sinywe na koba kwa ajili yeye asome ule tausimseme nini ya Mungu kisamili Mwenye. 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 Hapa mapema hivi. Baba ameshaelewa kila kitu. Amenifukuza. Uko wapi usiku? Ina maana uko hapa tangia usiku. Wewe ndo msaada wangu uliobakia mwenye. Hakuna msaada mwingine ambao nitegemea. Usijali. Nimekusamehe. Nakumbuka ahadi zangu.
niliahidi kukupenda, kukutunza, kukujali kwa wakati wa shida na raha. Na imani muda sasa umefika wa mimi kuonyesha mapenzi yangu kwako. Mapenzi yangu yatakuwa zaidi ya awali. Na isitoshe, mimi ni binadamu. Ibilisi tu alinipitia. Nimekubali mimba ni ya kwangu. Tutaitunza, tutailea. Na mimi tutapata mtoto mwema ambaye atakuja kutufaa katika maisha yetu. Nisamehe sana. Unajua mimi ni wako. Asante. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Yaani, si unajua nimeshaanza kukutia moyoni mwangu. Nakupenda sana Mwinyi. Mwinyi. Tego kunifanyia hivyo kwa sasa. Jaribu kuijali hii hali yangu kwa sasa. Nihurumie. Hapana love. Kuna mjinga mmoja tu hapa ananisumbua. Wacha nikae pembeni tuzungumze vizuri mpenzi wangu. Ah, okay, sawa mai. Ae, sikujua. Jikaze. Sivunjike moyo. Hiyo ndo hali ya dunia. Mwenye, maji tayari na nakaribia kuchemka. Vipi kuhusu unga? Mwenye, maji nakaribia kuchemka. Vipi kuhusu unga? Kwa mimi ndo duka mundani, yama? Samani kama itakuwa nimekukwaza. Ila nakumbuka kuwa umeniambia, teleka maji, naenda kuchukua unga tuteleke sembe. Yani wewe mwanamke mimi nakuchukia? Hivi? Wewe una wapi mwanaume akatoa pesa zake kumlisha mwanamke mpumbavu kama wewe? Huna mbele wala nyuma. Mimi nimekupa msaada wa kukustiri tu humu ndani. Kuhusu kula yako jitafutie mwenyewe. Na kama mambo ya humu yameshakushinda, njia nyeupe. Tafadhali. Bora uondoke tu. Hama, hama. Kula kula. Suka jitafutie kula yako. Nipe mizigo tu mimi. Majuto huja baada ya kutenda kosa. Nilipoteza usichana wangu na kuharibu ndoto na malengo yangu baada ya kujiingiza kwenye mapenzi. Leo hii nimeamini vitu viwili haviendani kwa wakati mmoja. Mwinyi alinihadaa kwa maneno na vitu vya thamani kusudi afanikishe anachokitaka. Sikuwa na fikra za mbali, yamebaki majuto kwangu. Leo hii nimekosa samani kwa kila mtu, wasichana wenzangu. Ndoto ni kitu chenye samani sana. Ukipoteza ni ngumu sana kukipata. Kila kitu kina muda na wakati wake. Tusiharakie maisha ambayo sio sahihi kwetu. Mimi sikujua, ila wewe jifunze kupitia mimi.